wake hawataienda hiyo parliament kuglaze miswada za ujinga na upuzi. Na muambie in capital letters that kwenda kuimpeach Gachagua is not our priority. Our priority is good education system. The education system is corrupting. Can you deal with the issues that are affecting Kenyans? Mwache ujinga na upuzi. What took you to parliament? Impeachment or impeachment after impeachment? How many governors have been impeached in this country? Kwa hii mwaka? How many governors wamepelekwa Senate? Is that the work of members of parliament? You should be concentrating with the agendas that you are given by the people of this country. If you are not given work by the people of this country to ulimulipatiwa kazi kuwatetea wananchi. Si kuenda kupeleka sarakasi na vipindi parliament. Na mimi ndio nimeaddress vijana nikawaambia next public participation. Mkiona mbunge analeta upuzi, fungeni mlango na kufuli, mtandike mnyoroshe viboko. Akienda parliament next time atakuwa na akili. Atakuwa nasikia kuenda kuimpeach mtu anatetemeka. Ataenda kuongea zile vitu ambazo zina affect wananchi. So, me I want to ask when you are push e public participation. Juu imetumia pesa mingi sana. So next week after tumemalizana na hii mambo ya Gachagua, please bring the public participation about Adani. JKIA. Mulete kinaga ubaga wananchi wa kawaida wajue mshauza airport. Mukimaliza mutuletesha. Mukimaliza hivyo mutuletea help. Amwezi kuwa munaenda tuweka busy kwa vitu zenye hazina maana. Vitu hazituhusu, munatuweka busy, munatushindisha hapo. Watu wanafunga kazi, economy ni mbaya, wanaenda kufanya upuzi. Impeaching Gachagua is not our priority. And it can never be our priority. First and foremost, we never voted the Kenya Kwanza government. We voted Raila Odinga. So it is either you are going to style up, lead the people of this country the way it should be done, or you get out of those seats. Izo makaratasi mlileta kwa ground zinge kuja na piti ya Ruto, ya Gachagua, MCS na kila mtu. Tuchagua good leaders wenye tunataka. New leaders, new faces. That is what we want. And another thing, before I give the media maswali ya kuniuliza about Mount Kenya, juu najua hiyo ndio imewaleta. Mimi nataka kuonya wale wabunge wa Mount Kenya ambao wako na nyef nyef na mdomo mingi. I want to tell you, east west home is the best. Kama mmekuwa mkifuata sentiment za Oscar Sudi, yeye ameamua kukufa na mtu wake. Lakini wewe unadanganya uende utukane Rigathi Gachagua. Kimani Ichung'wah unasimama unatukana Rigathi Gachagua. Wewe mwenyewe unasimama una confirm that I was used to destroy Uhuru Muigai Kenyatta. Sisi kama vijana wa Mlima Kenya, we are not going to allow that. Rigathi Gachagua is the most senior person in Mount Kenya. Must be respected. Akifuatwa na kina Kindiki na wengine. Na sisi vita za leaders wetu, atutaki. They are all our leaders. We give equal respect. So watu wawili wasitumike kukuja kugawanisha mlima. Ata wewe kidhure Kindiki. Mwenye unatutumia DCI, mimi nimekuwa nikifuatwa na DCI. For the last 2 days nimekuwa gari za DCI zikinifuata. Izo outlada, I have been seeing you nyuma yangu. Kindiki wewe unatutumia hao ma DCI kutushika. Ile siku utakuwa kwa shida na ile siku William Ruto atakushika. Sisi wenyewe, sisi watoto wa mlima, ndio tutasimama na wewe. We will stand with you because umetoka kwetu. Wewe ni wetu. Na tutataka kuona ukidharilishwa. So allow us to defend Gachagua in peace. Musituvuruge. So, munataka Oscar Sudi akitukana Gachagua, mimi Brenda nasimama na tukana Gachagua. It cannot happen. And I'm urging all the youth of Mount Kenya, we are standing with Gachagua. It's a do or die. Kama Gachagua anakanyaga nje, Ruto ndio anakanyanga wa kwanza. Atuwezi toa ngoza mbele ya trouser. Ni longi na shuka. Ndio tufikiria kama tunashusha ngoza. You will never ever intimidate any leader from any region. Hakunanga mtu mkubwa kushinda mwingine. God has created us in the equal manner. Unasikia mbunge anasimama anasema oh, Rigathi Gachagua vangi nguo nzuri, sijui akai vizuri. Wewe unataka mwanaume mwenzako akuwe mzuri umpeleke wapi? Are you a gay?
People who should be complaining Gachagua is not wearing well ni bibi yake and women. Wana mwanaume mzima tu ana akili mzuri. Anaongea vitu zenye azifai. Style up. Rigathi is our senior most leader in Mount Kenya. No matter the differences and the political parties to kokwa zenyewe. His West home is the best. I will stand with Rigathi Gachagua. Na the reason why nasimama na yeye kwanza, hata si mambo njua metoka mlima. If Rigathi ameiba, Ruto ameiba ngapi? Telling us that Rigathi Gachagua amenunua property worth 5 billion out of Ruto. Mwenye ameiba pesa, amenunua Boeing 10 na kitu. Mutasema nini? Right now as we are speaking, all if Tivari MPs, karibu wote, washanunua mandege. What are you telling us? Au watu wakienda mikutano Lift Valley Central ni mashindano. Yani nani ana land na ndege mzuri kushinda mwingine. Yet shida zenye zinapitia wananchi wanapitia wezi articulate. Our members of parliament from Mount Kenya, you have let us down. You should be pushing. Pesa ya kofi yongezewe. Pesa ya majani, pesa ya kahawa. Pesa ya maziwa. Si kupeleka Kierere na Mshenenene kwa hapo nini? And I've told you Betty Maina severally. Betty, wewe ni mdogo sana. Don't destroy your career because of vitu ndogo na vitu hazina miguu. Concentrate and focus kile kazi kupeleka huko. If William Ruto want to fight Gachagua, let him send his dogs. Wacha tume hao wajinga wake wenye wajasoma. Those class 2 drop out. Wakiongozwa na Sudi, wenye wajafika shule, awapatie na kazi ya kupigana Gachagua. Mliwaona Bomas? Mliwaona? Kuna mtu wa Ruto umeona Bomas? Ruto want to use divide and rule tactic in this country so that he can forever remain in power. But what I want to assure William Ruto, the youth of this country cannot be bought. Utatumana pesa, watakula na watakutukana. Kwani iko nini? Ni nini? Pesa tutachukua. Tumana ni yetu, ni ya kuibiwa, ni ushuru wetu. Any public participation musitisha dhao, dhao tano. Na mkiingia hapo sema Ruto must go. Ruto must go. Kufa dereva, kufa makanga. Kwani iko ni? Kwani Ruto analanga kwako? Atakuja kukutoa kwa nyumba. Chukua pesa na ukienda pale ongea matope. Express your will. They cannot use our money. Pesa ya ushuru wetu kutununua. We cannot do that. And the media people put it very clear so that people understand. Sisi vijana wa Kenya hatutanunuliwa. Utaleta pesa tukule na tukutukane. And I want to thank all the youths that were paid and went against the will of those people who paid them. Pesa chukua, thank you sana Caroline Chepto. Kula pesa. Lakini kifika ni kwa kuaddress issue, piga msumali mali na paso ipigwe. Hao watu wametubeba wana. For so many years, we have been voting with no fruits. This time round we are going to vote real leaders. Betrayers, tutawacha chini. Unajua kisariti vijana, tuna online, tunakuvamia. You will not crucify the youth of this country. We have so many agenda. Agenda yetu na priority yetu si kuimpeach Gachagua. Priority yetu ni health system zikuwe sawa. Saizi wagonjwa wamepanga line wanakufa. Pesa ya NHIF ishaibwa. Imeenda kununua mandege. Alafu hapo mnakuja kusema hapa Rigathi ni mwizi. Kwanza Rigathi, kama unaweza ukiingia hiyo parliament, toboa siri. Uko na defense ya vijana. Toboa siri. Jeshi ya vijana iko hapo. Na ukitaka backup tuambie before uende kupresent hizo makaratasi, tutakuwa hapo nje ya parliament. If you want backup, tell the youth to come and support you. Toboa siri. Why is it that the youth of this country want to be used to vote, but when we demand accountability, we are seen like evil people? Is it our fault to go and vote ile siku ya kuchaguana? It is our constitution right. But when we vote for our leaders, we need accountability. We demand it and tutaiuliza. Na William Ruto, hizo brain games zako, 2017, Uhuru ni mlevi. Ajielewi. Hapo nyuma, mwaike baki asi mzuri. Hasijua naleta constitution inakaa aje, ukapinga katiba. Kumbe ni omano ulikuwa unapinga katiba, julikuwa unajua ukapata uongozi wezi zingatia. So that is the reason why he was against the new constitution. William Samoei Ruto, ni marangapi umeita Raila mganga, mtu wa kitendawili. Sijua ajielewi.
mtenganisha, sijui mpiganishaji. Wewe ni nani anakuanga mzuri kwako? Saizi Gachagua amekuwa mbaya. Somebody who used his money, his machinery to give you votes in Mount Kenya. Over 5 million votes. And William Ruto, the reason why I'm bitter with you betraying Gachagua, my grandmother voted for you. Aliniambia hezi acha kuchagua mtu wa kanisa. Na akakuchagua kiamini wewe ni mtu wa kanisa na utamfanyia kazi. Today you have betrayed them. What do you think sisi watoto wao tunasikia nini? Lastly, the reason why Gachagua was termed tribal was because of Marigiti market. And let me address na watu wa media muweke hii very clear. Let me address that issue of Marigiti market. Marigiti market is a cosmopolitan market. Hiyo market haina wakikuyu peke yake. Kuna wakikuyu, kuna wamasai wenye wanailalisha, kuna wakamba, kuna wajaluo, kuna kila kabila katika hiyo market. Mimi mwenyewe I shop at Marigiti market for my groceries. Na uziangwa na mama mkisi.